Nawajibika kama ilivyo ada, ameamriwa na lazima afuate amri. Bila kawia kawia. Kwani cherewa cherewa? Line 3 clear, sir. Proceed to line 2. Yes, sir. Naam, ripoti imefika. Mstari wa pili kama umekaa sambamba. Naam. Line 2 clear, sir. Proceed to line 1. Yes, sir. Naam. Mtiifu kuliko mtiifu mwenyewe. Line 1 clear, sir. Back to your position. Yes, sir. Naam. Nawajibika haraka. Narudi kwake kama alivyoamriwa. Naam. The guest of honor. Tayari kukagua gwaride la heshima. Saruti moto moto. Guard of honor. Mounted by Democrat scouts. Present and ready for inspection. So. Naam. Amekubaliwa makofi. Mgeni wa heshima. Apige maneva hapo. Kiongozi wa na jeshi. Naam. Nasema you are honor, sir. Bas. Anaambiwa fuata. Naam. Makofi kwa mgeni wa heshima. Kiongozi wa na kamanda mkuu wa jeshi hilo. Naam. Mgeni wa heshima, napigiwa saruti na kuzipokea. Mstari wa pili ndio huo, wa tatu. Naam. Wanajeshi wakimpokea kwa kumpigia saruti. Yes. Natambulishwa kwa kiongozi wa nidhamu na adabu. Ndiye anawashikisha adabu. Na wanamheshimu kumheshimu tu. He is in charge of our discipline. Naam. Maadili wamefunzwa na hao wawili na wanawaheshimu kwa heshima ya juu sana. Naam. Ukaguzi wa gwaride umeisha. Na labda pale tutaona akiomba kuondoa jeshi lake. Scouts, remove your headdresses. Naam, kofia zimefuliwa. Mara hiyo hiyo bila kukawia. Salute to the guest of honor. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Mgeni wa heshima, mpigeni makofi, amepokea salamu. Kutoka kwa jeshi hili, hao ni watoto wetu, tunawapenda sana. Pale, three right, home, looking time. One, go, hey, go. Hey. Wanapiga maneva, shikilia, sasa. Shikilia bufalo. Shika, weka, bonze. Eweka we, bonze. Eweka we, bonze. Eweka we, bonze. Eweka we, bonze. Mark timer. Mark timer.
Makofi. Naam. Naam. Naam, waangalie mahali mwalimu yupo, waelekezwe mara moja. Naam, nafasi ni yako. Na mwachezewe ngoma wakipiga maneno.